Jackson Kibirige. Pigia pasi ya kuhamisha upande. Ile ni risky pass. Oh! Fiston Mayele! Fiston! Fei Toto! Bao la kwanza la Young Africans katika TPL msimu 2021-22 limefungwa na kiungo fundi kutoka Zanzibar, Faisal Salum Abdallah Faitoto. Alipiga pasi ya hatari, Jackson Kibirige akajiroga Eric Yarus Mopa, akacheza mlinda mlango Chalamanda, lakini hii ya Faisal Salum ilikuwa nzito sana kwake. Wamejitahidi sana na Super Nkurukumbi, lakini ni kwa dakika 24 pekee Faisal Salum Abdallah Faitoto anawaambia na Super Nkurukumbi,